kwamba watu watatu wanapokea matibabu katika hospitali ya Molo Level 4 baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa risasi kufuatia vurugu zilizokatiza hafla ya kuwezesha wanawake na vijana mapema leo katika shule ya sekondari ya Umoja, eneo bunge la Kuresoi Kaskazini katika kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, viongozi wa eneo hilo wamekemea tukio hilo na kutaka hatua za haraka kuchukuliwa dhidi ya waliohusika. Waliojeruhiwa wametambuliwa kama Job Kiprono, Mohamed Ali na Isaac Cheruyot. Wote walipigwa risasi mikononi na miguuni wakati wa makabiliano yaliyokatiza mkutano wa kuwawezesha wanawake na vijana uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa Job Kiprono, ambaye alipigwa risasi katika mkono wake wa kulia, vurugu hizo zilianza baada ya mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai kudaiwa kufika katika hafla hiyo iliyokuwa ikiongozwa na gavana wa Nakuru Susan Kihika. Kidogo tukasikia vurugu zikitoka pale barabara. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana hapa Kuresoi, mimi ni opinion leader. Mimi nikasema wacha niende niangalia ni nini inaendelea. Kufika pale ni Mutai na kunsi wake ambao wamekuja barabara, walikuwa na panga, walikuwa na wale wenye walikuwa na bunduki, walikuwa karibu watu 10. Viongozi wa eneo hilo wamelaani vikali vurugu hizo, huku wakimtaka mkuu wa polisi Douglas Kanja kuagiza kuondolewa mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai, wakidai kuwa baadhi yao walihusika katika tukio la ufyatuaji risasi. Nimepigwa risasi mkono wa kulia. Nimepigwa risasi na mjumbe wa Kuresoi North Alfred Mutai. Siwezi nikaelezea sana juu hakuna makosa tumefanya huko. Hiyo jamaa alikuwa anakuja tu furuga. Ikafika mwendo wa saa 3 hivi, area MP Mutai akakuja huko akiwa wameandamana na vijana. Hawakutaka kufuata ratiba ambazo zilikuwa zinafuatwa huko. Wakaingia na fujo, wengine walikuwa na mawe. Mheshimiwa mwenyewe alikuwa amebeba bastola kwa mkono. So tulipoongea nao hasa wakakaidi zile maneno tulikuwa tunasema na wakaanza fujo hivyo. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo. Wanasiasa na wakazi wametakiwa kuzingatia siasa za amani. Kama huyo mheshimiwa wenu alikuwa anapiga risasi akifikiria sisi ni waga hatutakuja, tunakuja. Na nisema nikiwa hapa, it is wrong for a leader to prepare to injure and harm wale watu wamemchagua. Juzi tumekuwa kwa mwalimu pale. Tumekuwa kwa mwalimu tukifanya empowerment kama hii. Na mwalimu alikuja akatukaribisha. Aliumwa na chawa. Si aliongeza kura zake. Huyu kumbavu anafikiri alifika kwa siasa jana, anafikiri yeye ni mjuaji. Kwa sababu alitoka kwa MC akakuwa mjumbe, anafikiri yako na akili. Mwambie akili yake ni kidogo sana bwana. Mtu amenisimamisha ati mimi siwezi toka Trans Nzoia nikuje hapa Kuresoi kufanya empowerment. Ati amenunua vijana, amenunua guns, wamepiga gari yangu, wameshoot vijana wengine. Ati nisikuja wapi? Hapa Kuresoi. Nimefika sijafika. Winnie Tuitoik, NTV.